Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtuwerazi tumeamua kukaa na mwanamama tupate kumkomboa na kuziondosha dhana potofu zisemazo eti kujua mke wako kiwango cha mapato yako ni kana kwamba umeuza ramani ya vita kwa adui, yani utashindwa muda wote. Na swala hili limewapelekea watu katika simu zao waweke password, kompyuta zao waweke password. Utaishi vipi na mkeo asijue password yako? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tuwaendelea na swala zima la kujadili kauli ya wanaume kuhusu mishahara wasiwafahamisha wake zao. Uhakika wa mambo, hapana budi ila kukemea swala hili, na wanaume wote waelewe kwamba lau wataendelea kuishi na hali hii, huenda mmoja wao, huenda mmoja wetu akajikuta anakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala huku kaghadhibiwa, kaghadhibika naye. Hivyo kila mmoja wetu atengeneze uhusiano na Mola wake kwa kuanzia kumwekea mkewe mazingira mazuri ya kuelewa kila lake lote, maana yeye ni mshiriki wake wa maisha. Jambo linaloshangaza sana kwamba hata password ya simu wanaume hawapo tayari wake zao wazielewe password za simu zao. Kuna jambo lipi la siri unalomficha mkeo? Hivyo yatakuwa ni mapenzi gani haya unaoishi na mkeo kwa kumficha mambo yako? Kompyuta yako hutaki aguse. Sio kwamba hutaki aguse kwa kuwa wachelea kuna vitu atavifuta, bali wachelea yeye kuona baadhi ya vitu vyako vya siri vinavyohusiana na kipato chako. Ni lipi wanalolifanya wanaume kuwafanyia wanawake? Hivyo haya ndiyo mapenzi. Na je, kufanya hivyo ndio inapatikana maana ya aya tuliyoisoma katika klipu iliyotangulia, waashiruhunna bil ma'ruf, naishini na na hawa kina mama kwa wema. Tunawaomba wanaume wapate kuelewa kwamba yeyote atayeendelea kuishi na mkewe hali ya kuwa amficha baadhi ya mambo, atambue wazi kwamba hajaishi na mkewe kwa wema. Maana mke wako akiyajua mambo yako yote haijamaanisha kwamba yeye ndiye atayekuwa anakupangia mambo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ar-rijalu kawwamuna 'ala an-nisa, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema amru muslimina shura bainahum. Tizama, Allah anasema wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Nini maana yake? Maana yake kwamba hata kama yeye atayajua mambo yako yote, utaendelea kuwa ni msimamizi kwake na kumpangia.
Lakini kwa hoja simamisha hoja hili na lipanga ili iwe kadha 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 kwa maslahi yangu mimi na wewe. Kwa maslahi ya ukoo. Mfahamishe kila kitu. Ama ukiishi naye bila kumfahamisha, basi kwa kweli usije ukamlaumu kwa baadhi ya makosa yatayotokana na kuto kutambua kwake undani wako. Maana ni mwenzako, kuna baadhi ya mambo utakuwa wamuelekeza based na hidden data ulizonazo. Sasa utaanzaje kumlaumu kwamba hakutenda ulivyomuelekeza wakati hajui uhalisia wa chanzo cha ombi lako kwake? Maana ombi lolote lile unalomuomba mwenzako linakuwa lipo based na kitu fulani. Bahati mbaya hicho kitu umemficha. Sasa usije ukashangaa akatekeleza amri yako sio kwa uhalisia uliotarajia, ili upate kwenda kulitumia katika mambo yako uliyoficha. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, amru muslimina shura bainahum, mambo ya Waislamu ni shura baina yao. Ndoa ni kufa na kuzikana. Ndoa ni jambo lako wewe na mkeo, wewe na wake zako. Iweje leo uwafiche, na hali ya kuwa mazingira yote ya kazini, mazingira yote ya miradi yako yapo bezi na ndoa? Sababu huwezi ukenda kazini lau itabainika mkeo ahitaji kupelekwa hospitali. Tallahi na hapa kazi zako haziwezi zikenda sambamba lau mke wako hakukuandalia mazingira ya kupata utulivu. Sasa kwa nini wewe mwanamme umuhini mke? Maana mkeo akitia kasheshe ndani ya nyumba kwa chai tu, haikupikwa kwa time, utajikuta kazini umeshachelewa. Wafika kazini walaumiwa. Lakini tizama mkeo anavyokuacha kitandani mapema mno. Wewe baada ya swala warudi kitandani kulala pengine, au wafanya mambo yako binafsi. Yeye ndiyo kwanza aenda mbio kulielekea jiko. Aungua moto. Sio kwamba aungua moto kwa chakula anachotaka kukila yeye au baba yake, bali kwa chakula anachokiandaa kwa ajili ya mmewe atoke ndani kuelekea kazini, hali ya kuwa kapata andazi mbili tatu. Wanaume, badilisheni dhana mlizonazo ni potofu, lazima zikemewe. Bado tunaendelea kumtetea mwanamama. Klip nyingine yaja, endelea kukaa na sisi na kuomba uniite makhluk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.